Sasa ndio tuafurahia ushirika na venye watu wamekuja ndio tuweze kumuaga Askofu Jenga. Rais sasa yuaja akisindikishwa na Askofu Mkuu Martin Kibuba ndio basi aweze kupatia heshima mwili wa Askofu Mkuu John Jenga ambaye tumsindikisha siku ya leo. Siku ya maombi, pia siku ya furaha. Maskofu mkuu, marehemu John Jenga uhayati, wamefanya kazi ya kitume, kazi ya kujitolea, kazi ambao kweli ni wito wa kweli, akaufuatilia hadi mwisho wa kumaliza mkondo wake wa safari hapa duniani. Matumaini yetu kwamba tunajua tukifa maisha yetu haishi, bali tubadilika. Sasa yuko kule paradisoni,